Hii hapa ni website ya survey time, okay? Survey time ni website ya survey ambao unaweza ukakomplete survey na ukaweza kutengeneza pesa kupitia simu yako ya mkononi. Hakuna skills yoyote inayohitajika. The following surveys will reward you with 0.5. We found this survey to be the best matching survey for you and it has the highest chance of completing it successfully. Utaklik hapa kwenye start now kama you can now continue to your survey. Click continue and then just wait. Respondent authentication. Just wait and see. Okay, hii hapa ni panel viewpoint. Asante kwa kukubali kushiriki katika utafiti wetu. Maoni yako ni muhimu kwetu. Kwa upole, toa majibu ya uaminifu na ya kufikiria kwa kila swali ili kufanya ushirikiano wako uhesabu. Majibu yako yatahifadhiwa kwa siri na yatatumika kwa jumla tu. Tafadhali bonyeza ijayo ili kuendelea. Please wait while we verify. Baba. Okay, kwa hiyo kama jinsi unavyoona hapa, please select your language. Utachagua lugha yako kama ni English au kama ni Swahili. Then baada ya kuchagua uta click next. Na utakapokamilisha taarifa ya hakimiliki maelezo yote ya maandishi, tunathamini mchango wako, click next. Okay. Hapa utakuwa unaulizwa baadhi ya maswali. Je, unaishi katika jiji au eneo gani kwa sasa? Utachagua sehemu, mji ambao unaishi kwa sasa, okay? Utachagua mji wako ambao wewe unaishi kwa sasa ili kuweza kupata survey inayofuata. Utaklik hapo. Baada ya kumaliza utabonyeza inayofuata. Kwa hii ni jinsi ambavyo unaweza kujibu maswali, na baada ya kukamilisha survey hii basi utaweza kupata okay, utaweza kupata commission yako. Utaweza kupata commission yako. Je, una simu gani ya mkononi kwa sasa? Simu mahiri, simu ya kawaida. Simu mahiri means smartphone. Okay? Unaponunua simu yako ya sasa, ni nani mtoa maamuzi mkuu? Utajibu maswali yote ambayo yanaulizwa hapa mpaka ufike 100% hapo. I'm showing you how to do this. Kwa hiyo utafanya hivi mpaka pale utakapokamilisha 100% ya maswali haya. Utajibu maswali yote, na baada ya kuweza kukamilisha kujibu maswali haya ndipo utaweza kupata commission yako. Lakini wakati huo usisahau kusubscribe na kulike kwenye channel ya Feaboy TZ. Karibu na asante.